Renga mabwana harusi wacho vani kaundu wa lazimu Rijo handise shuhuri Mze wangu Karibu kwezi Namkaribu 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 kwezi Selif Selif Hasani Yusuf Namkaribu watukufu walezi mzee wangu Abdullah Jambaye asangia otengoni hata hansi ya wole tango sarifu huu Abdullah Jambaye mpikao yeo julihana haru mji walio ye mtu mtukufu ye mpikao ye hanza wana ye mpikao ye kaji uye kamana nya Aisa hangia harumade tengwe Yavo Narikaribu isu wanrikaru logo nze jari mangariye Abdullahi Jambaye kwezi Brande sele tengwe kwezi Namkaribu Namkaribu kwezi watukufu walezi
mabwana harusi waisa wanjia, mabwana harusi waisa wanjia kwezi, na weka ulazimu imibulu wanzi ya jilie shuhuli inu, ya wasuli hunuru janise shuhuli bo wakati usongo. Wakati usongo, hane mpika unge wanzi ya kwezi, hane mpika unge wanzi ya wajilie shuhuli inu, nejo ulazimu ya njie harume sali, nilirjo janise shuhuli bo wakati usongo. Mwezi wa tukupolezi. Manama. Manama. Wangazi jawa wamila nasina muru wa mashababi maulamao Leusi kumaksus Aukayaimba mbao Nemba jini wafunga sana Wawa nanya Wawa nzani Yandula inu yu Ipangwa Nemba mbao Nemba jini Haiso kwezi kabasi namna ikao wanadamu wao wote ulatana wote zingarana mkono kwa mkono fadhali kalelo lichichi tukufu namkaribu kwezi tambiwa sinyi kwa namkaribu kwezi wababa wabwana harusi wababa wabwana harusi na bibi harusi Wababa, wabibi harusi Na umwa suili uturbini Kamjua ukaza mikrozonika mbrazirenge mtuambu anongozi nji Namkaribu wa hunu turbini kwezi watu kufualezi Namkaribu watu kufualezi hunu turbini Namkaribu watu kufualezi Wababa Metro elarifu ngunjio Metro elarifu ngunjio Iloka baila, luanduwa wana wankodo ya hensi ya komori heju. Luanduwa wana wankodo, harumwe duwa. Haini mbikao, gena problem. Ujuja uwasuli metri elarifu, karina ujua rike kari mvumbu wa rumatengu jitu. Madhini, mze wangu madhini. Madhini tuwa kwezi. Habale tengu leha hengu njiyo mze wangu madhini. Tina ujua kakani mvumbu wa madhini. Baide wawando wenji sina ushida na hundeme muarisha madini ala kundi hali sidaba sidaba anu madini kwezi metru elarif hasa wasuli hanjia arumesa metru elarif kwezi vahainu tibakishia na nombo mzima Dokando ni kwa ruhusa tihanti detengwe tengeli fungu dodo ni kwa ruhusa namba ambajao parawoi utifanjao kwezi manongo nonga wamenji Baba sasa unakuzi ni poesia. Yeye letengo lifungu hauraha. Baba sasa unakuzi. Rahane jampare mbukao. Leo kwa ubwe letengo lino. Gabo ni shamba information spéciale. Kamparo emana mwanzo wangu.
Ganam Narongo and Zamtekel Zabanum Zimbabwe Mohammed the Harmar Jila, Germania Buddha, Jamtekel Zen, Denny Buddha Temple. Father Lim Zimbabwe. Kwezi watukufu wa masiwa, wazalendo wa humchi walio, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hawakala wa huo waze walio, vale malama kwa niparabanu, haniparana mchi, shamita mwana mchi. Izo nabobanu na mambo humchi walio, chatilu mchi wajumani. Hawakala wa huo waze wa humchi walio, ngwajulizao wananyawe kao, kwa jamule bahatua kaona o, osukuwa jana, ngwajulizao kaya, ishuhuli rakaniyo, ya wikeni ya vira, waka bajiri halisi ya hensi ya mahamene gazija, umrongowo ukamilishi ha osukuwa jana, abuge ngwajulizao waka onduwa katayari yamu, ngwajulizao wananyawe kaya, Umrongo uranshiha osukwa jana eti ya mahame ngiwa batimanenga zija harumwale tengwa linu wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aksanta. Kwezi wakati nda honu ngejo ulazimuri wele tengwe kwa wakati usawuja shabanu isi wanga zija. Juha metura elarifu. Elarifu juha kwezi. Linu kabele la funguni kome. Njiwanzi. Shashe shire saftoka. Yeye mbukawa ye udafinye wa mbukawa ndu wale mefu. Wei avoka. Wei ansiye ika wati ya kandidaturi ya mpresidansi. Kajahonda. Shaka uli wa kajahonda. Ahundu ule mengu. Shaka jahonda zefati. Elarifu. Garuto sawa. Wabani ngarjuani isa kwezi. Tafadhali wa biba wakati usongo rubwe shuhuli gamjompara mzee wangu mwanzani wangu ikao ya ujula ajabu wele tengwe ya ujula esimu ya Musa Kasi. Musa Kasi mfali ya tafadhali mashkura karibu Musa Kasi ujabu wele tengwe kwezi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد كويس وتكوف وتكوف إمانا اللبا لينو أمر دا أمري زومن غني مازنو غنزيرو حديث au kamru kajuhara abogitsi bihaba lukwezi nuwa kutukufu nuwa tukufu wenye shuhuli inu njento wei ruhusa rijo hadisa ya shuhuli inu abonge holiho nuwakati hena mnawe ulio nezeno ngo hena mnazidio kabli ya dovesha marhaba kabli ya dovesha marhaba hata njina mewkaya garjujo hadisa shuhuli amge garjo mkiwe fatiha wan isaidani pare emwanama ismail adi yaje ya rinke barnamaji wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh erkwe fatiha duha أريد يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين يوسف اسمعينا كويس
يوسف علي اسماعيل كاريبو جو رينك برنامج كويس. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. سماحة العلماء الأجلاء، آبائي وإخواني الأعزاء، ساداتنا الكرام، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله العلي على خلقه قدرا وقهرا، الذي جعل النكاح غناء لمن يشكر فقرا. أحمده وأشكره على نعمه التي تطرى، وآلائه التي لا تحيطها عدا ولا تبلوها شكرا، وخلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسهرا، وكان ربك قديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، القائل في سنته: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. أما بعد، أصحاب السعادة، إن الزواج هو أحسن وضع طبيعي وأنسب مجال حيوي لإرواء الغريزة وإشباعها، فيهدأ البدن إلى الاضطراب ويكف النظر عن التطلع إلى الحرام، وتطمئن العاطفة إلى ما أحل الله. وهذا هو ما أشارت إليه الآية الكريمة: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. والنبي صلى الله عليه وسلم رغب في الزواج وحث عليه وأمر به عند القدرة عليه، فقال: أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. كويسي مفندي وانغو وبابانغو ونما مايسلام وأوثرية هرمها فلينو هنون سيبيا كويسي نيواتوكوف hafla yitukufu madaino yohani sahaya za Qur'an zijo soma ni fundi watu al ustadh Ahmed Banahe fali tafadhalu mashkuru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
له الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العلي العظيم صدق مرحبا شكرا يا أستاذ اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن كوزي بعد رشيل يا زيان يتوكو في كاو دوزا سمران ونفند واتو أما سيلو كوزي غمجم كاريبي سا فند واتو الأستاذ علي إبراهيم مرابيلي هاوجا يارنيك كلمة الوعظ والإرشاد يتفضل يا أستاذ الحمد لله الذي خلقنا من نفس واحدة وخلق من هذه النفس زوجها
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم زد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد كوزي وفندي واتو كوزي وزي وهاتو وهمجي وليون كوزي وزي وهاتو Wanguha haruma yemebavu mbali na mbali kwezi mashababi kwezi wazazahatu watukufu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh rikantibanu ha ilanisha hauha ubenua dola Yamba yeke fanyiwa ibe nuluwa wanruwa zijue. Zuya zambati ndami ya zambati ndawe. Tume sallallahu alayhi wa sallam deya zamba. Hame nini? A'alinu nikah wa akhful khitba. Namdobe nuluwa zendola mwetiha eze fiancé oposa. Komoromba oposa. Mwetiha oposa. Iyo le namna mtume sallallahu alayhi wa sallama ya zamba. Eza bari hindi ni wangu wa benu waweze dola. Eza bari hindi ni wangu wa tiha waweze dola watire nwa. Hovenuwe dola hama le namna mzichu wao watidoka fitina orodo amba ibaba lao la ibaba lao la ibaba lao. Ngema na mwadu ye kwa tihe hindi wangu wa watihe hele fitina wilo. Aukaya yeka hatemrajo joda honi ujahu shain shuka manasa gufu mubaraka le fitina le tonjia ay yengono da honi afulani kadha olamra peu yengono lole mana fulani kadha tiulaha basi yede mana mokana a wanrotu de bezaraka mfumbua ka manangu lolo mana jao waruna zihera Hata zenongo zimkinihe, ngeo katila onuwaje vano wa mada vano wazivenuwe. Ye vano, mimi zula kanzanambe hindi. Sikanzanambe, ngarinji yao siku waleo inu, uharuma ya khitba. De fiance, wadwere mfumbu waban leo. Ngarijonji ya babi haruma ndola, che fiance, ngeo muhimu, haukando vahani kao, ndola mbandisao, nungeo na mizengamanyo. Basi ye maana ya ufiance e kama ro fiance balaka jasalola ala ndola raki jatimia shahidi ni al khitba e maana ha ndini wa'du bis zawaj wala wanru anikanamia di waje walolane ngebala e kama ndo anikanamia di waje wafanye rongo kadha bala sasifanyishia au kasijafanyishia bala raka sijafanyishia Yekawa na wabahanga mina shamba, nga mwanzo ni uhulize. Rahaka rujapo nyo mkataba hele shamba lila. Nafanya karatasina hunika wanike mapesa. Ewa lale shamba ngilo la hao, huka litila hao. Walele shamba rahaka litila hao. Henu wakati uto njyo shamba ni urengenrovi, hoku wasijavu, wala uhibi. Kwa kutina haki, ujo njia ho shamba ni. Sharto mkataba, ujele unuambilo kana, ziuloze manawai, katiyo, ujujo ukaya, wala ni mnumshahe wa umrenge. Cheno wakati wa mrenga wa roha. Mwenda sanyu iho. Mwenda wa mafanya. Nungu ito ndiyo. Mwazungulia. Mwende makito mwende mli. Mwende mrenge mafoto. Nge wakati kwa inu mruto jamaa. Wala sana mwango na hambaba hika tundele. Anarisiva. Nge wala wakati ila. Nge mafoto mwende marenga hula. Gajuma kishando. Gaba kisho mwanamme hau. Gaba kisho mwanamshi. Zinga manifungo yao.
ngezila fakturi mena makto mena mahala mena meyazito hala shila na shila na shila ujuko livando ka abasa ijata ma ailando la baba kesufanishi wana zioni wahitalifiana Imam Shafi hando kaende ni gebidio ze fakturi zila pia ziliwa rekaha ali rekamu huli ambahe rekao ama muli ya radio, muli ya portable, muli ya nabahiro muli ya Imam Shafi ya mage video eze nungozi lao muli ya sila kendo la kaiti zirejeziwa Imam Abu Hanifa ya Abu Hanifa amba Abu Hanifa ngone sokana mastuhlika mina alhidaya la yustaradu Hena sharumishiha harumaze kado Chukashirejei kama demli Hula Demle friti hula Yabo kendo la ija kaiti Yabo kuna kawurejeza Yema pesa ya he friti Sha eka muhulia Mahiri kao Mahiri langi yedha tia hayo muhulia portablo Ajamba Aa minsu wante Ete portablo ba Bamba kutunza Nika ila portablo hango na muhulia Abu Hanifa mbele nneyo Vahe Imam Ahmad Hambeni Imam Ahmad Hambeni ni Ahmad bin Hanbal Hawane saukana Eze nungozinu hore jengi zona shartu Yekae manamme Hajama katutahe manamshe Yabu katurejezo hatambahiru Cheke manamshe Hajama katutahe manamme Yebidia rejeze pia Yo de namna wanazioni wahanzi. Yendo la seje fanyishiha. Mdunga nao, mweroha, nganyoda hodi. Yoniso ukahendi ni mkano jifakhari. Manamisho kudu jifakhari amba mibano mijao, mi mwanafula ni katha, waizo mengoni, mweze nungwekao, zominya, dola. Ego, wanunge, tinda mkajao, wanumijao, mkadonga, wanumijisa. Aibu tawe, ye mana woi, hatoja, yende arengele vio, onda, ya kujana kone vio, kwa kubali ya hulole urende. Asa hulola, avuti mdende vio, baha asa hulola. Ngabu mru, ikao, akamfumatu. Imru ola, hende halola mwana mshe. Alafuwe mwana mshe ola, bada davala, Ada baibo masikini ingetida bulu mfuma tutuni wana banu miujisa Kujawane mna mbuwa hangu banu mijau Kene siku Aibo kujawane yu na vale o banu mijau Mbana wala ibo Kene nisuku mito shelezo wadeo hangu Tila masikini ingetida bulu mfuma to Amba leo ngebidiyo ni jibweze nongozila Explose baba iba hakika ze nongozila kazi ntabisha o Zijo ukazabana Mana mshani saa masikini kisida wana jao, wana mijao. Wana wala hamba hawa, wana mjisa hamba, wana wabutu wana shawano mjisa. Kwa hamji wamba ukana, aibo, nge kweliwe mjisa, waluna matu wa huo nao, wa huo na, wajoka wa hulola, kwa jajo hurante mfuma tonde ya jahure nge, basi. Zeno kusila sikazaba, narango sikuila kaja paroma mfuma tonde, narango sikuila hata, nawa. Ija aekao zi somovanu ifundi watu arusomea zi aya za surati Rum au taritike wale arulesa zi aya ikao zandisa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa jaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi thalika la ayati likumi yatafakkaru ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها من غني من يعجوز يكيم يزمه لكايا هموبيا نوانواشي ولا ونناني وندمو أني بمعنى آدم يلمنا دي لتسكنوا إليها مجم تولي حسب مناو أكيكا كويري مرمشي يو تليزاروه Hena wakati ulona mbrumshe makini, basi ye roha hova hoyoto kamakini. Cheke mbrumshe nge wapeu, wakati ya akili ya udanga nyihambabi. Kwa wangu kwa ya akili ya hao, ya udanga nyihambabi.
sababu hadisi ya mtu mzee kaya baba mtu anaambia kanauti kemle basi na ngungu zizinchi vivenge handa rakaza kifunkazo na hadisi wa shukumuri wa hatu huo sambio kaya ngabo mtu mzee ikao hakana mrumshe ikao hakatwa imrumshe wala heni manungu imrumma hei hutajia imrumshe wala hitikeleza na vale mzee ake khatuibu almasjid aluhtu kati ya loho nzea haje tuwane mrumshe hapihe maaji ya hansi ya mpasize mankando hansi basi yutuba ilo janro onrolo jetuweze suifa aibo bani bani lojo hutubu fundi wala masha Allahu jo hutubu atazwa sule mrumshe onrone waambia ah masha Allahu jo hutubu mrumshe amba wala da mido dungu mtualiza anda wala dungu mtualiza amba da amina wakana subuti na mwede mwami wakana subuti ya zihane hende hambi ilwa haliwa ni uwele dungu mtualiza mrumaha mrumshe wala dungu mtualiza mfona amba da mi basi Mshauri ndugu kutuliza endaye mwambie ni sana ngoizo basi mke niona bwana wala habaleza baida ndo dahon ende hambiye mshakari bwana hamba wewe ndugu kutuliza mshabatiza ama hojo kwana habati hana na wale siku kuza mbatena abote hasi joka ujiri basi baka basi tab ijuma ija wala mrumsha juharo kaja mwambia mahala endao na mzee haja kajahunda ila mbamaji. Kanduke itapasiwa. Chufanyeleze nungu zahe habirihe ndi hula jumani. Ndi bala sukarihe ya zuha katuene zima. Pakuno kaza titi bala hata. Mbaa ebala leure ndi. Haa ntujuaze nungu zani hunda. Arejio da honi ndi ambie mru mshe kara zile o. Tiusamihi. Bati kubali kwa kweli. Wewe ndo ngontwaliza akulu kauli hadha astaghfirullah wa atubu. Shukran ya ustadh. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwezi watukufu gari johenda na udunga edua ikao ngejo soma ni fundi watu al ustadh Saad Muhammad Ali falyatafadhal mashkur. شبن مبيرو يعني مجم كاكاو عشان كاكاو جو اللهم اغفر لي ولعبدك المذنب الضعيف يوسف بن اسماعيل النبهاني مؤلف هذا التوسل وادخلني واياه الجنه من غير سابقه عذاب واصل الى روح ثواب هذه الفاتحه اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم اعف عن أمة سيدنا محمد اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد اللهم سامح أمة سيدنا محمد اللهم افتح على أمة سيدنا محمد اللهم أعز أمة سيدنا محمد اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم مكن لأمة سيدنا محمد اللهم أيد أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم وفق أمة سيدنا محمد اللهم احفظ أمة سيدنا محمد اللهم احرس أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد اللهم ارضى عن أمة سيدنا محمد
اللهم والي من والاها وعادي من عاداها وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان غاية مناها اللهم أجد بها شرعك القويم ودينك المبين وأدم عزها ومجدها إلى يوم الدين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين والحمد لله رب العالمين الفاتحة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين شكرا يا أستاذ اللهم تقبل دعاءنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين بسي برنامج يانغو يدي لو كذا كفوانو نمين غم لجزوز الضمان زينو أو زينيكا وزيواتو كذا كذي وتكوف السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Narmiya usamaha haukaya imanahanyu mwananyanyi nyuasaya metro sedelarif akakomor hasiwa harumaze hazi zaheze asiz ikawulazimu ya kekomor imakatianu harama mabunjili ya loivo ama kadajo kakomori ya ambiwa zinjema zahema na mshua haizo hafanyo msafara unu hawasuli bantasi ya jehu unu ya jashuhudie Zenjema zahe mwana mshuahe Ya mmoneni ze wajhi zahanyu Ya shakurudia tehe samaha Ukanange na tren ijoka uruha saa shenda Ukange lazimu ya rejare nge avion Uvan masihu ya rejeho masuani Haizo mbuta usamaha wajau Osoi mwema nanya wadaan Eka kata shenda ya baki harumale bujilo Sikuwa maulu Baisha ze fikra ngizo tafauti Shanyo ondu wazima Marhaba Rishukuri ya kwezi Alafama deni rambi wabano ya afuka wahatu Hata hao dhuri ikawo la dhimari mkubalie Aka ujalo ze mwanamshu wahi Shahama deni zendo goza disi yu Wababa hangar juhani sawa ya bumwe ya mwanamu mekwezi Mjo parazuki wangu Ahmed Bakar Ya jara mbiyezi habari zarbi habano kwezi wa salamu alaikum Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أفضل البشر سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين وبعد كوزي وزوع واتكوف كوزي ومفندوان واتكوف Tukufu Mitri al-Arif Watukufu wa imba jini Wa ishimi wa imba mbao Tengu jitukufu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Usikuwa leunu usikuhu kabisa Usikuwa utanganya Imba mbao Imba jini Ili wa mwenesheni Umdhahirishu wa wana hawa kwezi Ama Aufubi Maname tila arifu mtoka uroha wanabaha Shando umambia ukana mtoka urejei ama ujiro ikawe nadi mtoka na dene rais wa daula Ya ukabana harusi Woi mengoni mo wanana shobana harusi kwezi Auka amjumambaya hime nasira ahmada mwini kwezi hima grafu Jua uhime Ahmada msa jua uhime Madi mwini jua uhime Nasira Wimana wa Ahmada mwinyi wa mwinyamweva
ikao mwivano jimba na mziwano jimba. Mziwano jimba hundi azaye mzadi wa rais wa daula. Alafu mwivano jimba ndi azaye mbaba wabwa na harusi. Akwati kandani uneshe, metirela arifu. Ya ukaishelema unu sikutuka fanyo dola inu bambao. Ya ukangutuka uhima urenge, ukangutuka uhima na wene rais. Mfanyo shuhudi inu kwezi. Kwezi watu kufu. Bwana harusi woi ya upa Nasir Ahmad Amwini. Azalo umjinibu ya juu afami mbili nyitugufu. Ikawa ikibinari amu haini mwanda mwa hanafami nne. Ama utahari tile tenga tufu mbaze mili. Ifami ya mbabahe ya upa randifami nojimba. Ikawa yone na mwambia ni ukana mze wa nojimba uonde mbae wa mbabahe uo Limbae wa rais wa daula, ndiaza mzazi wa rais wa daula kuloni ndiaza Afman. Leo, upande ushe ni wahahe, upa rwando fami sukari. Ikao, sukari uyo, ya ujuli haniha pasava hamadi. Chisi mwahahe sukara hamadi, shauli wende ze taratibu ya kanizo, wa mkaza pasava. Aukao, wakati wa mwaka ufanya ze pareza hale, yeye haka mengoni mwa ruwa kama chefu de chantier. Baseke mzungu hata mwambia ukana. Ngetza mfanyi hazira huu utasi hata lejua litwe. Yetu mwambia uka. Pasava. Ibanu kutikuti mwema. Alafuwa ndo mkaza pasava. Na wana kanta mbisa vapa. Shama ba pasava. Ibanu kutikuti mwema. Kwa nijini kwa nakuwa suku hata litwe. Shesi mwahae ndo suka rahamad. Iwana wani kwezi ngena wabaye. Wabaye kawongo jili hanao. Kawo. Mwengu ni mwawo upira larinyo Abdurrahmani mzee Adungwa ni Haji Yusufa Bakari Metiri larifu kujo mjua Ikawa wama kazi hai larinyo Adungwa ni Ibrahima mzee Mwamzee wanojimba Adungwa ni Ahmada Ali Mjasiri Wanundu wabaye Wahem tukufu Bwana harusi Badabu kwezi. Ibwana harusi wali ngena wa baba. Badarifungu wala wabaye ya wange ni wa baba hahe. Ikawa ngari mtu wakai baba hahe ya mzaya. Ahmada Mwinyi. Ahmada Mwinyi. We mwanashe wahe mbadi mwinyi tuwa ibanu. Wende mbika wungu wangali ya mwana hahe na Sir Yusuf Hunu. Ata wakati rito wa swili hii. Bambao mbuda juu, ritanganyi hino mjiwa funguni, rile, rime, rizine, insha Allah. Bada kwezi Ahmada Mwinyi, madi mwinyi ndu wuna mfumbwa kwa ndu ilo vano, kabu hadungwa nibula mwinya mweba. Bada kwezi hadungwa ni Madi ali mweba ikawe uka kwa mba ni ambajini, hondo mjini amtata ya kuwa, umwa dini kwa mchuzi mana wani mwana nyo kwezi. Badabu kwezi harungwa ni papa ali mweba, so hii havaya edagila jema hae. Yo pia yofa, yonde fami ya nojimba, kawo mweba nojimba, wende mwana ya wa mze wa nojimba, ya rizali ya mzanzi wa iraisi wa daula kwezi. Badabu kwezi harungwa nusufa ali mweba. Kawo si umpara mshuwara, madhini ngo mjua kwezi umana nyoho. Mbabwa, ay mkwamba ni kwezi. Hadungwa, bada hawa kwezi, mwengu nunguwa babayi waloda honi, Swadiri Ahmada Fundi. Bada Swadiru, Ngawa Ahmada Said. Ngawada Said mafuna, bada hawa kwezi, Ngawa... Ngabo alarifu. Ngabo alarifu jabiri. Badabo kwezi. Ngabo papa ikra. Papa ikra. Mchum na mbubu vanu. Ngabo garika wonga litabisho. Wandu yao mkinali rungani sirikari. Kwa mereke haro hotel. Hotel nyingudu. Hotel ya rush. Aura be nyingudu kwezi. Marhaba. Badabu kwezi harungwa ni
imtukufu wahuwa babahahe ramfungwa banu kawende badala wa sodra hamada answari ahamada fundi kawende hunra mfumwa kamili ili hautaha ya rekebeshe zena ngozi mkwezi kwezi wajumbahahe bada imtuku fulewa na hamada msa ya bo kabo sufahabudu sufahabudu mamala yonde fami sima ngabo bakarabdu mamala ngabo kasimu musa ngabo woi rimparao muhammed musa mjahidi direktor wahe banki ikawande lo karibune epiki wala kwezi ngabo ali ibrahim manangu ikawa kardum dwara betata ngabo nur yusuf bakari ngabo nazam jabir ngabo alarifu jabiri ngabo mansur ali ngabo ismaila mfaume ismaila mfaume kwezi baada hapo kwezi ngabo musa ngabo musa madi ngabo yunusa sabamana ngabo yunusa amada baada hapo kwezi ngabo mfaume ngabo mfaume usiwo ngabo ahmada ali ngabo ahmada ali mvuna mvuna ahmada ali kwezi arumetsandaya ngabo imazime juwahe hafutanira kaze kifu maana katarita bishewanu ngabo imazime juwahe woi nini ngabo ahmada saidi mavuna ngabo ibrahima mwanchi ngabo abdul hamid ahmada fundi wanuri mazimeji kao ndwazingiza emtukufu bwana harusi nasir ahmada mwi kwezi hautaha rinda kaze kifu wandima bwana harusi wandu wananya wa bwana harusi kwezi ngabo mwamade ahmada mwinyi ngabo zainu abdu rahman ngabo abu ahmada msa ngabo atwas abdu rahman ngabo adamo ibrahim ngabo najim ibrahim ngabo alarifu abdu ngabo abdu hamada msa ngabo baba ahmada mwinyi ngabo ali ahmada mwinyi kawasujwa hamba alimewu wende mwana hangu ngabo zainu ahmada ngabo shimeji watu mshami ikawo yawe kasifungwa shimeji watu mshami yawe hamba yone diser ngabo ngari jo usia vanu shakatuka za vanu manari tukampara na vanu jeri venwe shughuli inu shosi kuya hamba rishese gojo huja harume inti ya bambao inti ya mbajini insha Allah ngabo kamta usamaha ndani wangruma vanu ika tamanuwe kao kindizo wangruma aweka tiduwaza mdu yoti kusudia hangu shawo mese shetwani dianji ya mwuli mewa hangu kwezi na baba kwezi wangazija
ikarwa siliba muhamba na banu wona zahamba wona zaurenda kwezi na wanga mtupara imana Mansour Ahmad ya rereza urenda banu rijeri tikeleze usinwe ingazi cha kwezi kwezi haina mbainishwa manda unu ya vula maubunga wa karamu e karamu ika undura andali wavanu kawo shimangabe surahaba latab ija 1500 euro adroka na kamdwa lola kumishi lajima huu ndado mtule masurufu masurufu ya hiptukufu bibi harusi wa shimenju wangu ajilani kari katisa euro kwezi e legal ni kwezi kaodo ya duka uvade ni mduma ya watebe 500 euro kwezi ino lebahasha ya hentu nku ya hatu inya mdobozi kwezi ino lebahasha kwezi ya ho watu kufu inya fwamba kwezi ino lebahasha nitu etsi ya bambawo ya diyo kwezi wanawashe wa kudaju kau wa huduri ya vano zikelekele zao cha zempezi tesa ya wanawashe kau wa shangiri yao mzadze wa bibi harusi wa mjwa liyo zinde zikelekele zao sasa ngapi ya inde bahasha ya henya mdomozi kwezi samahani kwezi denya matwa fursa kwezi samahani ino bahasha inu ya mzee Ahmad Mwanji kwezi mzee Ahmad Mwanji mnu bahasha inu ya ino de bahasha ya honji wa mbudaji wangu wa Marseille kwezi kwezi nga mtausamaha shumeji wangu ajilani karimana mtukufu ikawo dora unanawa ikawo mbese ni kutumekeza mbapa anamba kansite mwandaya ini mbuna tubake bidia ya kwezi shanga mjuwe mbwe famia hao nga mbwene ni famia bidia harusi kondo daho ni zuki wangu ya dola Muhammad Bakar shauliho umanama anamba kukane mbuna kimbidi ya sikapsite kwezi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu kwezi wakati na wasuji unukozi jitago jitukufu bandia inushuli kawo amade helimo nao inuya hensi ya bamba unyensi ya mbajini haswa tuhandu njiwa fukuni ngome gati cho upara ya mtukufu watu bwana Saifi Mwadhin ya aje ya shompe ila ishuli inukozi fali ya tafoto Gracias.
جماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أستمعين الكرام والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تابيرينا صبيرونا وذكرونا وناف يبيز إيفين وازي جاني بوزون سيبيا حبوك على وهي كوهاني مونغو نموه ما كوهاني وهرموم جوا فنغو نيغومي عزي شاتي شانرارو حاجي أجلاني وكاري حاجي أجلاني وكاري وي ويبنا بانغانيلي يزالواني ما بانغانيلي نمنا بانغانيلي Eka fundiswa untsunga Hakaranzo wakati ya siswa mwantietu nunguwa mzaya Kwebe untsungani Uha aji Ajila na kari Ajila na kari Na mtu mkobani Haji ajila na kari wai Hazali haniha Uharuma Leda hoji tukufu jamalifu La wanya urobeni Wanya urobeni wanu Wanu wenye makuhani Wenye masujai Wenye wafaume uruma Esirikali yaho masiwani Ajilana karikwezi Bandi yaho mjilomja fumbuni Boba kweni hama nzembamba Hawambia wafumbu ningomi. Hukawada linupawa na ujira. Mrunafanyi haunarensi. Waziwana na wazambe wakati ajila na kari. Yakawosu ilo mdani msirintini. Nyumba za kurabwe. Wanduza imanaishi mejuahe. Ahmed Abdul Sagaf. Ajila na kari ajuhuliwa. Mbaimu doho niho Umadari Na shihalii Na madamfahaya Na tohasani Mbaba wa sagafu hongera Na sidi asani Na tomadi sidi Na madi mbareha Na tohamadi lasua Na mnamji alif Na saidi hasani Ben saidi hashmu Na masudi abdu Hasanyo, na sharfa mwini, na suki wangu, no tablo mungu wani mwema tablo mjafumbuni, mikidado, salimu, ujilano ya isimu, na shipone. Nemtukufu, mjamalifu, asye visi prezida, Idi Navamu, ne grand, grand haut fonctionnaire, gamumbeshe lo marhaba personnellement, Zetsi husita zirenga maladi ya wasulibano Ancien directeur wa telecommunication yo masiwani bwana masodo rbaso marhaba Kambeshele marhaba tena na umoni saineo Saidu Yusuf na basadala na voyage ayuba mjini Kobe Na msharisi, maziada, na musali wa mjini, bandanda wenyo, na Mohamed Ibrahim Ushando, na Shabani Mumin. Na mtukufu mjamalif, wa Mohamed Abdu, ujulene simu ya diru, na Mohamed Lokomano, Zahaju, na Hajibitano, Ubeido. Na Abdurrahmani Romano, na Abdurrahmano, Suwaibu, na Sufi Ibura. Na Abdu Luhabi Abda Jumbe Na Alimwasi Humjini Mwaja Na Fred Saadi Humjini Fumbunigami Na Mohamed Elamin Abdu Na Ali Salihi Fumbunigami Na Musa Mohamed Humjini Moroni Mbaba Hatu Shimeju Hatu Na Ahmed Masoud Abdu Wahasani Le Animateur Organisateur, chanteur, compositeur, Monsieur Sagafu Lanaruru. Ikao Sagafu Ayem Kazalo, Bana Ahmed Abdallah, Président de la République,
osiku ya njia fumbu ni ngomi yaka mtugi ale jimbo tafadhali kozi gamu mwani soni mohamedo ajilen wakar njembi waza shangene aya ya hahe hawkazu kuyongu masundi utsini waze ukaharumwe kurani haini mstiringu na harufu ya hayo metra larifu nzobeshe la marhaba shew nzobeshe la marhaba mnyezi muna mtume Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam nando wakati wa jalarinyo wahansi hazilo larinyo ujeranu uje utukuze mji wa fumbu ni ngomi nyumba za malare chakuja kaudu wazo kafanya chatule roha ho bama soondi na jajilani kwa tuhuli wazo mau metri larifu metri larifu ni mwana hangu mwanama grand fonctionnaire o harume service ya police o mjini Paris ikawa ikaka jasinya yemna karatasi wabo izo ndabo yendo bikwezi bomsabu ingawe banu mkababo marhaba menji zato abdo na Muhammad kari na Rafiki kari na El Haji kari na Faruku kari kula hundu mirobi lfala kibwaja jilani tigore mwadito bezo fanya mgo wende wa funksioneri wa rumwe polisi wa rumwe mjua pari kwezi mzabu na Faidenu kari na Zaki kari na Muhammad Bosco na Muhammad Ibrahim Muhammad na Munir Masoudi na Munibu Masoudi kwezi ikanga abu ya nabiazo fundi Samze Ali ikangebanu amu mfumbwa katile mwamba watu matini matini ikakwe ilia nabiazo fundi Samze Ali haini mbahinru ilo nepumo hunduni ilo mwezi di mwezi mwezi ilo hunu duniani tuka ya pumo bahe pumo ya he Qur'ani surati Yasini na nyamke makini kamerari nga nronronro ba urtesi ya mwendo direkte ya pumo ya horu na kawafumbua demtukuf mjamalif mnadif ika kitasino ya anziha dhamana mwagoni wema dhamana wahensi yamba jini prezida waho mji wa fumbuni habu rakubali asya funksionera waho rume l'hôpital ya ilmaruf edo bikwezi bwana masondol baso kana la darini hawa damu niso kwezi na ukaza mtukuf jenalifu mba Ibrahim Abdala tisati mleje plase ahe boti tisati mtedeza mbaba hangu ikawo gomo nashi wa madhina ni anzaya jansaido wa sada karibangwe wa karibangwe mziani ujuliani wa esimu emeswe jamba la maruru Rema watu kufwa jamalifu kamo niswa imbaba mtu kufu betina ulata wakati haji ajila nikar ikawe mbebo dao niho edo madaha mada washi washi lo mambani geshahidi sojua himaru wa huwa nebo madaha mada Ajilanaka na Ibrahim Abdala wongo na pache hao na haa pache tule wa haa ranti tiye wampara imbaba mlela mwana wambeshila marhaba wakubaliana yalo haruma lejinji nensi nitukufi yungu wangwe homjini uziwani Ibrahima Ahamada Bakar
ikawa himiliwa ni ali amedi ujulihani wa adeza na mbae mahamudu humjini hansinji na toma abdu na zile mwenye ive na zahara ali mwajie kwezi mbae mahamudu amfumbwa chila na baha nga urumwe aya ya mengovira na mfukare juhu haji ajirani wakari bada misafara ya hae haunana ne wawili ya mkwaze radi au kama usudi na mkwaze radi ke Ibrahim Abdala ya kauzika Ibrahim Abdala ya Saloma Siwani akahanza masterehi akanza masterehi na mahaba na wananya na heshima hende hata hawasili warumu ensi ya bamba na jamfua warumu mji wambude ya bamba wa mji wa fahari ohanduza haji ali mmadi na haji abdala mmadi na haji mahamudu mmadi na haji mmadi mmadi na ismail ali mbae na isa thumano na yusuf thumano na mfundi ahamad ali mmado na mfundi aiswari ndwe yajaba na bahini kwezi wende mfundi aiswari cha mfundi kalisa na mfundi aiswari ahamad mfundi na mfundi amir ahamad mfundi na mfundi ali aliani ahamada mfundi na mfundi sodri ahamada na mhamedi abubakar mahamudu na haji ali abdala na jimba na isihaka saido na athumani abdu ali wa mwinyi dimani na haji yusufu abdu mwamala na tukufu mjamalifu wa haji ahamada msa mjahidu na mhamedi saido Uziya mitsamihuli, negrano tablu wa mmadi, ali wa mweba, homjini kwa mbani labajini, ya imilu ali mwanashi wa he, usufu ali wa mweba, homjini kwa mbani labajini, nefami kamili, ya ali wa mweba. Na mwenye, mweba mbaba ya dalia, bwana harusi, mrisa ufa ujabanu. Na hamada mwenye, na mmadi mwenye, grano tablu wa homji, wa mbudi ya bambao. Na domaro za haju ya washili na Ibrahim Isa na Yusufu Masilo na Ahmed Bakar Dio Roki na Mohamed Bakar Ujulayna esimu ya Solai na Ashimu Mohamedo na Solahudinio Ahmedo Abdu Mzalendo Mze Raisi wa zamano na Shilai Ahmedo Abdu na Mohamed Yusufu Abdu Marsialo na Mohamed Abdu Ibrahima. Beti na udiwaza ye mwana mtukufu mjamalifu wajila na kari mnaro wa hahe mwana wa ise guverner Bakar Abdala wa Abdala Bana Sumaila wa Bakar Bana Harus maskini nsina aya ya uhambia ukayati la tawakati ama Bana Harusi Nasero Hamada Mwinyi Nefami Kamili Hamada Musa Kamili Nasadi Azali Efami Kamili Neledaho Lasima Warmu Mjua Mbude Wanambia Ayantzima Hambili Niyambiba Nubahi Ekaima harijuwa mmo Vwana mbenye ngazirao Ijulungu pono la zavonsi Na juwale wala Wondo wakati makuhani wa juhao Eudu wa kuhani Wohaji ajila na kari Na kuhani Ekaelewa hanu Eudjana saya Hajana nura Hajana majia zamzami ya makahuma Hajana irizi Ya ufungashi unu Ya washindo sharamlishimi ya mbana harus Mbana harus Bahari
niyo kama namna janze wa bahari kama nenda nadia jua soa bata bwana msankasa mamangu wa bahari hakaone arusa mtu ade mizishenda na kumbozwe na fungu kamtimizi makauli hangu kwezi wanaskofia wa humji walio wazimu wangu wa heshinda yalio mimwana wahumiaipanisha nyamoso nyumwanu mnivesho batangali ishi uvantasi gisho harumwe haya ya mengo shenda na mfukare juu harumu uhande wajana na mengo minane na shenda juu hamba yoti haibu yoti karaha yoti haramu eka mzate wa mwana mwana njema gena mwa duniani ahimie imbie mwana na mkaradhi ni mvugwe simu ya hae eno mzate kele ambe ni imbie mwana hake haya iyo ija harumu uhande ya mwasi mwangu futangu shambange ranu harumu uhande Wame ngomine na mfukare juu, msitiri wa kuminambili juu. Hameka wanru wa limi munda, wanru wa puwa mzima, wanru wa bihao, eshugu shijaya, wanru chodwe imbia. Bwana harusi, kalala darini ya hawa. Homa, tuha wa homao. Oho ule ukurenge uje uribe. Jumbe maswa, jomfuli waka hajambu, Wajana miremani wajana dunda kanzo nzeo babajani wadimao. Ulenge nyama rawe jinda tengweni. Uke woti upo kata mtondeni. Uke mlima juu ufakuwe mfiho barini. Bari huwa wa ismu unasuri. Kwa mbisa hufa. Zunzi rokwezi. Uhambi hadithi. Ya isho shamba itambwe. Ikeka nivumba sufidi John. Awe shuli ya subutini mwambieni Ukangi obu zidumi Sufini jeni Haka urongoza Embajini Wambajini Waka umwanza Ya sufini jeni hafanya Nsi nao ublanza wakati Tapatuga miarumumbi arayi Esu fini joni hafanya Sufini joni Hapana wamba jini Hawa njilo kuruma ezi longilo sumbusa Hawa mbiyo kaya Senanga mwe mwono rondo wakanga mwanzo wa sumotoka Futi mwadini kuyo mwe barizo kwa ili Ni wakati mfundi sahumi barini wala Yejuma etuwa tenari bismila Baiche kartu ishia Shaka japaro swali za vitine bismila Ebuge ayoni tobata wangwa yewe Hawjila wa rusumusa, hawambia ukaya, tila pijani, leba ulirema, yodo mbashado mbambajini. Tireje ipanda, huenza uwa nazioni, yode mbongo shambajini. Tisima le maleni bafuti Muhammad Ali, turu mlanyama hodomoni, ya mlanyama hodomoni we mriri. Mlanyama hodomoni, wende mrojo siwa domoni, Ni mrugombo mze wa jini. Gemba la tabo bari mbili ya washili. Baina ya shomoni na hasenje. Ejombo. Badili. Hamikaye ilimu. Hamu makango jemba la tausiwe male male ni male amba jini. Yembujo mrabo mikeyo. Shamru kamlaha. Kawala kakauha. Hafanya. Bahiwe mika. Omji wa male ni kangamo mwondrabo Fundi Muhammad Ali mjomiko mikrombezo nkwezo nrabo Wa male ambaji ni otu avotasi Wa unro msihiri, wa mbuzini, uheya Fundi Muhammad Ali, enrabo usabu zikwezi Marhaba kutukano matali Hambati wambi ya soda kanguzalande Nazinushenda za mnazi wa irasi Na mkate mkudu wa kafu Shana urengwa hopimba Walango vahanu ya kabjano pimba Yedumobo sahanda na mwirende Titimizo mkawa wa mtitimizo. Gojokoda huli unobwana harusi ya kahali. Uje uli jusesha mafuzi juu. Uli lisenya mara rejala zirufu. Uli washiera rejalo wa.
Uri fazengura rjava mahunzi. Uri rezekemba jando bora. Banharu. Banharu. Mamruzi yungu. Mefetua. Utsambe watu ona watu ishia. Boli mampuno kajali nawe. Beshilomba ni matinde ushijuo. Inyanonga. Washkura lakum. Jazaikum Allah. Wassalamu alaikum. Warahmatullahi ta'alan. Wabarakatuh. Yemlala jebu sandika. Yemkanti jebu sandika. Jema zamwana rukwa zranti kwa zivadingo. Na mwambeka rwode bu sandika mapesa. Ari 205 ki agriya banziya. Olika mumbere ni kwa zivadingo. Sandika, sandika, sandika mapesa. Namtunko benu mwara kwa mwumuja. Zinu njema zamwana. Zinu njema zamwana. Zinu njema zamwana bokele. Wanu kwa zivadingo bu sandi. Abo hisi. Kwezi, mwana wadudu wadudu mkubani hao, sagafu, tafadhali jari fanya ze farudhi, zahemina, zaze msandika, tafadhali kwezi, ama sondi, eni hunke mikuro hao nikeni hao, sagafu, arisi hao, sagafu, sagafu, nisikare? Sandika tiyonge jaro? Sandika, sandika, wadudu mkubani hao, sandika mapesa kana baraka, sandika mapesa. Mji wangu ni ambao dawa kwezi budi ya gamba wa rizali ya banarus kwezi lilo upande wa ile daho lawa urobeni watendelewa ni mtukufu katwa mbaribano wa Ibrahim Abdalla na Jean Said nezuki wa Oma Sodil Bas ni mwana wa Sagaf akaba jajila na bage mbaya ba katwa wao na mikidadi Salim ondo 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 babano kwezi hususan mikidadi Salim akawa mdo ajusiwa ya jevano ne lida bla robe ni kwezi watu halima wa hinga zija kwezi na rababu jamba neti mtukufu ya baba wa majamvua. Do afemo watu anya tswa pulsa. Anya tswa pulsa pues. Wanyam do boss. Do ana ndusa tu makarbu na sonya fanga. Donc je fous une million. Vous savez, ça rompt pas, vous m'avez dit. Ça rompt pas, vous m'avez dit. Donc je fous une part, j'en sais des derniers. Donc je fous une Marseille. Et que ça ne me garde pas. Mji wa Ziwani wa Lyon au mji wa Ziwani mji wa Bomombani mji wa Dijoni wana mji wa Funguni wana mji wa Funguni. Mji wa Kombe na Mbajini, Gromze. Ine proje ya hao zona bagarafanya kwezi mjini. Deshama shaheze bulu shamedi masudu. Bulu hii. Yoke ofisiye la baha. Sindika mapesa. Sindika mapesa. Leda ula urobeni. Lomjiwa sindin lareni yo. Tunkanizi.
Gare de hormoye zigele gele. Quoi? Donc tu vas venir sur eux. Wana wa chez gele gele. Donc bravo. Zigele gele. Zensia wana chombude. Wa Lyon. Wana chombude wa Paris. Wana chombude Marseille. Dom Juan Boudé Marseille. Zgale Gale Zona Chom Siwani. Zgale Gale Zona Chom Siwani. Zgale Gale Zona Chom Boudé Marseille. On a chauffé de Paris. On a chauffé de Lyon. On a chauffé de Lyon. Zgelegelez on a chauffé. Zgelegelez on a chauffé de Johnny. Bon, on a dormi, ma maman, y'a pas de ya. Y'a pas de ya. Le famille Wadawa a tout saïda sans pisser de Hashmo. Donc tu vas couvrir un badjin. Je me dois tous les Anglais. Les Anglais. Madi Borea. Madila Kifumboni. Adjabidan. Mazuma wali swali Fumboni. Chuangi ya wadikoni mwa kweza. Zafumani mzee. Kijatawa. Aliyamani umjini mali Marseille. Mali Beja. Adili Mas. Bon, c'est pourquoi je vous dis. Adjabdi Lai Jambekwes. Il y a ce fou ma ville. Mamou de sol. Mais si c'est d'ailleurs, on va pas d'aoué. Et moi, je suis un saga pour Asiad. Je suis un grand pour moi. Asiad, je suis un grand pour moi. C'est ça. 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 Izingare, amada irenge, so izingare mbensi ya. Ende la kwesi. Mwadi pre mashando, Paris, mbaba wa irenge, abukutuomba nongo. Darwesha di umchini kwa nini? Mana ma, mishu ni Monsieur le directeur Ibrahim Abdalla. Jean Saïd Waseda Karbango Karbango Mziani Kwes. Skongo Mikdado Salim. Dollar. Mike mwana nyaba tshungi ampe. Ali Hamada Ziwani. Ujoe si mwe deza. Zimbabwe Muhammad.
زمرات ما اليوم أجو أي ما نجاني الأستاذ دولا نقوم أمبا كذا بس أستاذ كويس أنت فندي سامسونج غيره كويس تفضل أتاك فندي موسى محمد موروني أي بقى كويس بومنيا بقى فهو ده لو سمحت ما نبتدي شيء موروني ما دي ليه مني فنبوني زبكر مالي سكا سيد بهاني فدها ما دايكوني حجي إبراهيم الشيخ أديب زم سبوا نام سوين حجي إبراهيم سعيد Adim Sa, Bode. Mbaye Mahmoud Han Sinti. Hey, Brian. Just for shit. Zamada Bakarum Jini Bode. Abdallah Mshida, you think? Zamada Kele. Some question. In Saburhan. Oh, Haji Mumin Abdu. Smaïla Ali Mboudé Abambao. Je n'ai pas fondé Hawaï. Ousouf Saïdo Hamado Djissadarine. Mette l'arif. Mette l'arif. Cherche ma ziada. Bajina ka wa cherche ma ziada. Oh. Yusali benada wene. Haji Ali Hamadan Bode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi Hrobanda wa sudi wa kwezi Gamjo para Zuki wangu mze wangu asana usuf Ya jaya ya tekeleze Le kalimatishu kwa liya tafadha Bismillahirrahmanirrahim Kwezi Batukufuwa marengwe Kwezi wasalendo wa masiwa Kwezi waheshimiwa Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Hawakala Wahomji wambude ya bambao Au vajima nensi ya bambao Nole mjiji Laumji wafumbuni Au vajima nensi ya majini Manika wakala wa himavanu nimbeshile ni marhaba. Aukaya wampara ni mjibu mparo wa hao wakamle mparo katuhenda na njimparo wa mja. Haizo kwezi
Kwa jambi ya ndoko zinjini wabieni. Itondo ukaya. Zanduko mwafanya zinu. Zitu ya nuru harumwezi fubazao. Haizukazi kwa mwawo mnyezi mungu. Vanyu. Nyezi mungu mjeze ni nuru. Harumwezi fubaza hanyu. Nyezi mwajali uruha vanyu. Kwa silomala honi hanyu. Mbali thawabu zinji. Mjouzi hunra. Usenimwa mnyezi mungu. Hotu kufumu hatukuza, matukuza numparo wao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi, mzema la akaunenti za jentimizi kwezi, shaka janiwaza. Haukaya ekaru wa sulimani kwezi tego jitukufu, gamjoka radhi, ribausane, haina mdu ya mausu manyanya, rilo walima, wahe baraka inu, haukai inu baraka yatu, sonti, Ketu lazimu di juhebanu, dilentu wa lima uo, na kabatita amu. Esadu gabo kwezi, gabo esadu wa zilo, gabo ya shuli, narika ushiave kwezi, tengo jitugu.